kitaa. Ezekiel hata vuna mioyo kitaa. Ezekiel hata haribia watu kitaa. Ezekiel hata haribu hatima za watu kitaa. Welcome back to Havana Media. My name is Bonfeso Wino, and as usual, I'm going to be your host for today. Now, I have a question to ask. Is it that sometimes our fathers in spirit, our spiritual fathers or our pastors normally lack what to preach? Or is it that sometimes they normally lack message to give to their people? I'm asking this question because as Ezekiel, as a Pastor Ezekiel was, all of us knows Pastor Ezekiel and the way he normally preaches, the way people love Pastor Ezekiel. Why? They love him because of what he does. This pastor preaches, and he has really changed a lot of people's lives. And I know there are even some people that are watching this video, that their lives have been changed simply because of the teachings of Pastor Ezekiel. Now, there is this pastor. I don't know his church. I don't know where he comes from, but he decided to pray over the Kitale Crusade. As we all know that Pastor Ezekiel's brother, that is Gilak, organized a crusade in Kitale, and he invited his spiritual father, that is Pastor Ezekiel himself. And Pastor Ezekiel went before the day, a day or two before the meeting. This pastor decided to organize a prayer meeting. and he was really praying, canceling the meeting of Pastor Ezekiel, talking about, saying that Pastor Ezekiel is a false prophet, and those who are following him are like him. They have been bewitched, something like that. I don't want to talk much, but I want you to listen to this video from the way it started until the end, where now they've organized a prayer meeting. You know, it is just like brainwashing. This pastor is like brainwashed his church members, and they started praying over Pastor Ezekiel that the meeting should be canceled. Even went ahead and prayed over the rains, saying that the rains should stop the meetings. But surprisingly enough, those who have been watching Pastor Ezekiel, those who have been watching the first day crusade at Kitale yesterday, you also what happened, the way people were full. 60 acres of land was full of people. So I don't know what is really happening. And I remember very well, Pastor Ezekiel talked about something that we Kenyans, we fight our own. We don't like our own. So, it pains when a pastor fights a fellow pastor. Simply because, you know, see, it's simply because this pastor has been uplifted to a higher level. You know, it's like it's only because of some jealousy. You can't reach to where this man of God has reached. So the only way maybe to find yourself maybe the only way that you can be linked to him is by fighting him. And let me tell you something. We can never grow by fighting each other. As a nation, we can never grow by fighting each other. As pastors can never grow by fighting each other. And I remember there was one of the greatest preachers that I was listening to his sermon. He was saying that the enemy of a pastor is a pastor. And the enemy of a politician is a politician. And the enemy of a pastor is a pastor. Now these are pastor praying over Pastor Ezekiel. Listen to this video up to the end. After that, please drop me a comment in the comment section and tell me what you think concerning this. Is it right to fight a pastor? Is it right to fight a fellow colleague? You know, the Bible says that work in the kingdom is too much, but the workers are few. So I wonder why the few workers that are supposed to bring all the souls to the kingdom have started fighting against each other. Everyone wants to be the best. The problem is that everyone wants to be the best. But you cannot be the best by fighting another fellow. I want you to watch this video until and then drop me a comment in the comment section and tell me what you think concerning it. Until we meet again, I have been your host, Boniface Wino. Watch this. Nimesikia ule mrogi ameenda atafanya mkutano Kitale. Vile tulisiaga hawa na manyuru hapa Eldoret. Taka tutaamini Mungu kwamba itasiagwa pia huko. Kama Ezekiel ajui aulize manyuru pita. Auliza manyuru, anakonga manyuru pita. Na huyo odero anakonga odero nani? Odero Ezekiel. Aulize huko. Kitale is just next to us here. Na Wakenya wajinga ni wengi sana kiroho. Nasikia nenda kuuza nguo nyeupe
kitambaa nyeupe, mafuta nyeupe na maji nyeupe. Na pia chungine anaweza uzia nyoka nyeupe. Lakini watu vipofu wajinga, shetani amepanga vile atawatega, na unasikia inatangazwa kila mahali anataka ateke Western na ateke Nyanza. Siku zako Ezekiel zinahesabiwa. Siku zako Ezekiel Odero zinahesabiwa. Kama manabii wengine waliogopa Ezekiel, mimi nakuambia siku zako zimehesabiwa. And the gospel we preach shall have its effect. You shall come down and you shall go down katika jina la Yesu. Hallelujah. We have these witches kaze ni kuiba nyota za watu. Nilikuwa na watu wajinga au somewhere in nilienda cross counties, nilienda Nandi, I was in Vihiga, nikapenya Kisumu nikimazia Siaya, and I saw these posters being zinamwagwa kwa barabara. Hawa pia zinazimwagwa tu watu naokota. Anybody ambaye anakutana na contact points za Ezekiel, you are being sold out to the devil. Munauzwa kwa shetani. Ezekiel is not a servant of God. Ezekiel is a servant of the devil. And it's high time Kenya watu wajue, Ezekiel does not serve Yeshua ya Masia. He does not serve God. If he is serving God, the gospel of Jesus does not need to be assisted with paraphernalia like water anointed, oil anointed, handkerchief anointed, power cloth anointed. Which God is that that needs to be helped with paraphernalia? Kama kweli ni wa Mungu, basi angalieni matunda zake. Injili ya Yesu sio injili ambayo inasaidiwa, inahitaji masaidiano ya maji ya upako, mafuta ya upako, inahitaji nguo ya upako. Haihitaji hiyo. Ezekiel amepata Wakristo wajinga. Na watu ambao nyinyi ni Wakristo, chungeni, ni nyota zinaenda kuibiwa. And that's how Satan is being enriched in the Republic of Kenya. Vipawa zinazimwa, milango za makanisa zinafungwa, maana kuna mapasta wajinga watakuwa kwa Ezekiel. Kuna watu Kenya, they are desperate for miracles. So desperate that they actually go to the slaughterhouse named New Life. Very sad. Then munadanganywa kwamba Kenya iko na revival. Kenya iko na revival. So save your family members, and I've said it publicly. Odero Ezekiel. Na hurumia wa Tanzania ambao mnakaribishanga huyo mlozi, huyo mchawi kwenyu. Na hurumia sana wa Tanzania, ndio maana mapigo Tanzania itaongezeka. Mutakunywa maji Tanzania. Endeleeni kukaribisha Ezekiel kwenyu. Mungu afungue manabii Kenya macho, muone Ezekiel kwa ni nani. Who is he? May the Lord open some remnants eyes in Kenya so that you may be able to know who is this Ezekiel Odero. Whom does he serve? Ezekiel Odero anatumia power ya a fallen angel. A fallen angel. Kwa macho za kiroho, we've been enabled to know by the doing of God that fallen angel. Ndiye anapatia na power hizo. And wajinga Kenya ni wengi. They are still going there. There is no one interacting with the Odero Ezekiel will be fit to access heaven. Odero is not a servant of the most holy God. Kitar, Ezekiel hatavuna mioyo kitar. Ezekiel hataharibia watu kitar. Ezekiel hataharibu hatima za watu kitar. Miungu zake tumezima, miungu yake tumezima, miungu yake tumezima, miungu yake tumezima, miungu yake tumezima. Baba chapa na radi Mombasa.
chapa na radi Kilifi, chapa na radi Baharini, chapa na radi Eldoret, chapa na radi Kakamega, chapa na radi Nairobi, chapa na radi Kakamega, chapa na radi Mwanza, chapa na radi maeneo hayo ya Trans Nzoia, chapa na radi West Pokot, chapa na radi Turkana, chapa na radi Busia, chapa na radi Bungoma, chapa na radi, chapa na radi, chapa na radi Siaya, chapa na radi Kisumu, chapa na radi, chapa na radi Kisii, chapa na radi Nyamira, chapa na radi barabara za watu wale ambao wangejipata maeneo ya Kitale. Hizo barabara tunafunga, hiyo anga tunafunga, hiyo barabara tumefunga, hiyo anga tumeifunga katika jina la Yesu. Mamlaka tunayo katika jina la Yesu Kristo. Duniani hapa tunafunga, hata kiroho tumefunga. Ezekiel barabara yake ya kutoa watu masadaka, kutoa watu masadaka kwa masheta, kuiba watu nyota zao na kuziuza kwa Lucifer, hiyo barabara tunafunga, hiyo barabara tunafunga. Tunasimama na mamlaka kiroho katika jina la Yesu juu ya anga ya Kenya. Kama Jehova Mungu wa mbinguni, washilia malaika wako upanga, washilia majeshi wako upanga, wakaribu njama zote ambazo inalenga Trans Nzoia, njama zote ambazo shetani amelenga nazo Kitale. Tunatangaza sasa, serikali ilishindwa kukabiliana na Ezekiel, lakini Jehova Mungu wa mbinguni ana upanga, Jehova Mungu wa mbinguni ana manabii, Jehova Mungu wa mbinguni ana malaika, Jehova Mungu wa mbinguni ana majeshi wake, Jehova Mungu wa mbinguni anawezana akamaliza kazi yao, akamaliza madhabahu zao, akamaliza madhabahu zao. Tunakata Ezekiel Vihiga, tumekata Ezekiel Kakamega, tumekata Ezekiel madhabahu zake. Tumeyatangazia kwamba Kitale haitakuwa na Vihiga itafungwa katika jina la Yesu. Hata Kitale hawatakaa, hata Kakamega hawatapenya. Tumezima hata Zaruete, tunatangaza vita vya kiroho. Baba, uachilie hukumu yako ikaanza kuwapepeta, pepeta, pepeta, pepeta hawa manabii, pepeta hawa manabii wa giza, pepeta hawa mapasa wa giza, pepeta hawa mapasa wa giza, pepeta hawa manabii wa giza, akawapepeta na kuangamiza katika jina la Yesu.